nikiwa mnabii wa Mungu, Kenya hakuna Elnino. Elnino hakuna Kenya. Wakenya mnaandaliwa kuibwa pesa, kuragaiwa pesa na wanasiasa. Wanabunge oye. Oye. Mimi kitu yenye ningeambia wanabunge. Tumesikia mmelia sana. Sisi sawa. Mmelia sana ya kutosha. Na enyewe tumeona sisi kama wanabunge la Manyata tumeumia sana. Tumeumia sana na tungependa. Tungependa rais wetu William Samoei Ruto. Tunakupenda sana. Na ile maneno yenye ulikuwa unaongea ukiwa kwa campaign, tafadhali zingatia hiyo maneno, sababu wacha nikuambie, sisi utatukosea leo, lakini ukumbuke ghadhabu ya Mungu ikikushukia, hata hii miaka 5 yenye hautamaliza. Tunaomba Mr. William Samoei Ruto, tunakuomba tafadhali, ile ahadi yenye uliweka kwa wananchi wa Jamhuri ya Kenya ukamilishe. Sababu usipokamilisha, unajua sababu hao watu, kilio ya Wakenya ikisikika binguni, uko kwa shida wewe na jamii yako. Kitu cha pili, umechukua vijana umewapeleka kwa Amerika, atuende wapigane na wale watu. Amini usiamini, wale watu umeweka kwa shida. Kwa nini Magufuli hajapeleka watu wake huko? Kwa nini huyo Tanzania hajapeleka watu wake huko? Wewe unataka ukulie yani kwa migongo ya watu. Unakuja kupata jana nani amekupongeza? President wa America. Amekupongeza na akarudi akakupatia pesa. Yani wewe ndio kumaanisha Wakenya wakienda huko akikufa ndio furaha yako. Ni hayo tu, kama umenisikia ushikie hapo na uzingatie. Fanyia Wakenya kazi vile uliwaambia. Asanteni, asanteni. Bunge oye. Bunge oye. Kwa majina ni Isaya Moreidi, mjumbe wa Mungu katika mbunge ya Manyata Nakuru. Leo niko na mambo matatu ambayo imeonekana wazi, ambayo wanasiasa wanatupeleka nayo. Ya kwanza, nakemea hii mambo ya Elnino. Ya pili, nakemea mambo ya saba kufunguliwa. Ya tatu, ni maneno kuhusu rais wetu vile anatembea Nyanza na vile anaandaa Kenya ama kuvuruga amani Kenya. Nikiongea kuhusu mambo ya Elnino, nikiwa mnabii wa Mungu, Kenya hakuna Elnino. Elnino hakuna Kenya. Wakenya mnaandaliwa kuibwa pesa, kuragaiwa pesa na wanasiasa. Tumejua kwamba hii mvua ya mwezi wa 10 na mpaka Disemba inakuanga wrong lane Kenya. Na hii wrong lane, tunajua Nyanza inanyezanga mvua kubwa. Central Muranga kuna kuanga na vituko, mchanga inateremuka ama inavunika masamba ya wengine. Na pia Mombasa na Turukana kuna nyeshanga. Kwa hivyo hawa mangavana wana uwezo wa kuonga hii institution ya weathers ya Kenya ndio watangaze kuna hatari iko mbele. Wana uwezo wa kudanganya ama kuonga, sababu tumejua Kenya pesa ndio inaongea. Nataka kuambia leo, Mungu huwezi onga mtu. Mungu huwezi onga Mungu ati mvua inyeshe mingi ndio ati upate ile kitu unataka. Hii mambo ya Elnino ni mpango ya magavana na watu wengine wa serikali ama serikali, viongozi wa serikali, ndio waweze kupata pesa kutoka kwa mbunge sitoke ndio wakule. So there is no Elnino in Kenya. Nikiwa mnabii nasema hivyo, Mungu aongea aongui hizi uchaguzi. Mungu afanye uchaguzi na mtu yoyote.
Mungu hawezi ongwa na mtu ati mvua inyeshe ama afanye jambo. Yeye anafanya kwa hali yake na ni Mungu na atabaki Mungu. Kwa hivyo wabunge na magavana wale wameenda wakaonga hii institution yetu ya weather. Wasahau kabisa na hizo pesa wanakula. That 2 billion. Hizo ni pesa zimekunywa maji wa Kenya. Hizo pesa naomba hii leo yule atanisikia a contribute kwa media aulize hizi pesa zinatolewa kuenda wapi na kufanya nini. Tunajua disaster agencies zinavaa kuwa tayari kila wakati, si ati wakati ati mnaona mvua inakuja mseme mvua inakuja. Kwa hivyo no le Elnino in Kenya kama mnabii nimesema nikiwa na kuru. Ya pili, kuna hii mambo ya kanisa. Tumesikia ati David Awol alikuwa kuja hapa mwezi wa 10 hapa Nakuru kuhubiri kwa kuhubiri wafuasi wake wakuje, na hata Mkenya mwenye anamfuata amevungiwa kutoka kule juu na ofisi ya rais, ama ofisi ya rais imemfungia kukuja Nakuru, ambapo tunajua kila mwaka lazima akuwe na mkutano hapa Nakuru. Na hiyo ni dhihirisho kwamba watu naletewa biashara hapa Nakuru, wale wafanyi biashara, na kuna kuwa na shughuli mingi hapa Nakuru. Nyinyi tunataka kuuliza hiyo ofisi ya rais imekuwa kiwango gani, kwani wao ni Mungu waweza kuzuia mambo ya Mungu yakiendelea? Tena wanajua aji Elnino inakuja ndio waseme Awol asifanye mkutano Nakuru ati Elnino inakuja. Wewe ulitumia kanisa kufika pale juu. Na ili hali, hii kanisa sasa utaki iende mbele za Mungu. Tunajua ukweli kabisa. Awol akija Nakuru, angekuja Nakuru ama akuja Nakuru saa hii, jambo la kwanza kukemea ni jambo la gayism. Gayism ndio jambo angekuwa anakemea, ama watu wa kuomba wakutane pamoja waongee mambo ya gayism wapinge. Ili hali wewe umekondesha wasungu huko nje wakuje hapa Kenya, sababu wasungu wana support gayism, hawawezi pinga gayism. Lakini mwafrika mwenzangu akija hapa atafunga atakemea gayism. Kwa hivyo serikali saa hii itaki tukue na mkutano ya kuomba, sababu tutapinga gayism. Tumeona pia Kavalex, tunataka leo mtuambie huyu kiongozi wenu ambaye tulikuwa tunaheshimu Pop, ati amesema ati anabariki wanaume kwa wanaume wakioa ama wanawake kwa wanawake wakioa. Wakavaleki tunawapenda sana, nyinyi ni madugu zetu, na tunajua Pop ndiye anaongoza kanisa dunia mzima, yani he is the father of the spiritual worldwide. Imekuwaji, ni Mungu gani tunaomba sasa? Na ule mtu anatuongoza kutupeleka kwa Mungu ndiye ana support gayism. Huyu Pop sasa mmejua ukweli ni mtu wa aina gani? Wakavaleki, mtuambie ukweli ni nini inaendelea. Kama si hivyo, Kavalex, mjiondoe kwa hiyo Universal Church. Hiyo Universal Church, Kavalex, ni kwamba misingi yake si thabiti. Ningetaka kuambia huyu Mutua, makao Mutua, aliingilia Mr. Kioni, ati anasema Kioni angekuwa kwa bipartisan. Huu Kioni ana msimamo na anajua ukweli na ameona mbele. Kioni ni right man of Raila. Ndio sababu aliwekwa kando ya Kalonzo. Ndio aone ukweli ule unatendeka na asikie ukweli ule unatendeka. Sasa makao Mutua, wewe unaleta clip kwa nation. Uacha hiyo maneno. Tunajua uko na interest yako. Uwezi taka huyu Kioni aongee ukweli ama akue pale sababu kuna kitu anasema anafunga. Makao, wacha hiyo maneno. Kama unatoa mambo yako, hizo siasa ni chache sana ama ni duni sana kuambia Wakenya mambo ya Kioni. Kioni ndiye anasimamia pale pate za kweli.
bipartisan ni ya Wakenya wote. So naona naonya Wakenya, mjue hakuna Elnino na bipartisan, hakuna mahali nawapeleka. Ruto ana buy time na anaenda Nyanza kundaganya Wajaruo, lakini Wajaruo msikubali kundaganywa, tuko na nyinyi. Buga, hey. Buga, hey. Yeah, uja karibishwa Nyanza.